Karume aliyekijua toka mwanzo tulikotokea hapo. Chombo chetu kilikwenda sawa kwa Karume aliyekijua toka mwanzo tulikotokea hapo. Hata kazi nazo tuligawa, na kazi zetu nazo tuligawa, kila mtu kapangiwa sawa kutekeleza jukumu lake hapo. Na mikutano, katiba ya Afro, muungano ndio mwongozo hapo. Na mikutano, katiba ya Afro, muungano ndio mwongozo hapo.